hiyo tabia ya Diana, unajua ni mbaya sana. Diana kuna wasichana na anaambia wasichana waende kuuza vitu sokoni. Mwili hakuna bana. Diana B. Mambo ni kuoga na kurudi soko. Hiyo ngoma ya Diana ni ngoma yenye haifai kuruhusiwa ichezwe kwa sababu inatenekeza umalaya. Ringtone anasema town yake. Ringtone anasema pia town yake. Lakini KRG anasemanga town yake. Juzi nilimfanyia interview. Miaka 650 town yake. Sasa pia town yako pia. KRG ni mkimbizi. KRG ni mkimbizi. Unajua hii ndio tabia watu wanakuja. Wewe ushaona mtu akona sura kama ya KRG ni Mkenya? Mtu akona sura soft. Hapana, haiwezi kuwa Mkenya. So KRG ni mkimbizi, lakini ni venye akona confidence. Yenye anashinda vijana wetu hapa. Unajua vijana wengi hawana confidence. KRG akona confidence. Alafu KRG ana pesa. KRG ana do. Akona Lexus 570. Si akona Lexus 570. Unajua sikubalianangi na Andrew Kibe, lakini kuna vitu sometimes Kibe anaulizanga za ujinga lakini ni uwerevu. Unajua Kibe ni mtiaji, lakini hata mtu mtiaji anaongeanga wakati mwingine ukweli. Ni nini KRG anafanya kila siku? Anaweza kuwa ananunua Lexus 70 inatoka 35 million. Ni nini aliuza? Si mwana biashara. Basi KRG anauza madawa za kulevya. Nini? Akona yard, akona car wash. Akona car wash. Hana yard. Alienda akaambia mwenye car yard, tafadhali niruhusu pandeli akona niweke car wash. Na hiyo car wash iko chini ya miti haionekani. Sio haina magari zinaoshwa. KRG anapeleka magari zake peke yake kuosha kwa hiyo car yard. Hiyo. Na si umesema akona magari tena? KRG akona magari za familia. Mimi nataka ku-encourage vijana pambana. KRG asiwadanganye. KRG ana pesa. Ni vitu za family. Wale watu ambao wanajituma ni kama mimi. Mimi ndio niko na pesa. So KRG hana hela. Na anaishi kwa bunge moja la mansion. Anaishi kwa nyumba ya grandfather. Na hizo gari zake hiyo nyumba si yake. Hizo ni za family. MG. Magari mzee za family. Unajua ukitaka kujua KRG kuna gari mpya, angalia gari yake lazima ikuwe mpya. Kijana unanunua gari mpya. KRG kuna gari mzee. Na KRG kuna talanta. KRG ana talent. Tusiongelee mambo ya talent. Siku hizi talent hailipi. Siku hizi ni hard work. Lakini KRG ana talent. Lakini so hard work yake inamlipa. Kuna siku pia KRG alisema hii muziki wako haukulipi. Haikuingizi hizo pesa za kuweka nyumba runda, magari ambayo unatembelea. Hebu tuambie, mjibu leo, mwambie mahali pesa zako zinatoka. Mimi pesa zangu nikilala napatanga watu wamenitumia kwa sababu music zangu kuna mahali sasa hii Pamela ndio imefika Brazil. So unapata watu wanakuza na music yangu kutoka Brazil wanatuma pesa. Sasa hii Tenda Wema ndio imefika China. Sasa kuna watu wako China wananitumia pesa kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na kazi yangu ni kuokota sadaka. Na music yangu bado inasonga. Lakini music yangu inauza sana kwa Spotify, inauza kwa WhatsApp, kuna maprogram mingi sana hata zingine hazijafika Kenya. Ziko Spanish World, ziko wapi. Alafu on top of that mimi na biashara bana. Unafanya biashara gani? KRG akiitisha leo collab yako na Ringtone, utakubali? Sasa nikuulize, KRG ni mtoto wenye si wa Mungu. Sasa kusema mtoto wa shetani ni Eric Omondi. So KRG ni mtoto mwenye ajui kwao ni wapi. Yako kwa barabara katikati. Sasa mimi tuko naimba KRG tufanye nini? Tuimbe nyimbo ya kwenda wapi? KRG anataka remix ya mambo imechemuka. Mambo imechemuka. Umesikiza ngoma mambo imechemuka. Mambo imechemuka. Umesikia ngoma? Ni kali. Sijaisikia iko wapi? Hakuna ngoma? Kuna KRG kuna ngoma inaitwa mambo imechemuka. Sijaisikia. Ila trend. Wapi? TikTok. Okay, TikTok. Unajua sasa TikTok ni ya vijana wazimu. TikTok huwezi rate na muziki. Lakini nimesikia ngoma ya KRG. Mbona umetulia bila kutonga? Unajua mimi ngoma zangu zimeenda shule. Mimi si kama vijana wanatoa ngoma kila siku fake. Mimi ngoma yangu ni research. Naenda na pray, na invest. Na umeona ngoma ya Diana? Juzi. Diana B. Mambo ni kuoga na kurudi soko. Hiyo ngoma ya Diana ni ngoma yenye haifai kuruhusiwa ichezwe kwa sababu inatenekeza umalaya. Inaambia wanawake waache mabwana zao, waoge, warudi soko kuuza. Kwani soko ni nini? Siku si ni mahali pa kuuza vitu. Sasa wanawake wanafaa kwenda kutuuzia nini soko? Unajua sasa hiyo tabia ya Diana, unajua ni mbaya sana. Diana kuna wasichana na anaambia wasichana waende kuuza vitu sokoni. Mwili hakuna bana. Hakuna. Alafu unajua hii soko za Kenya
mahokas nimesikia ni wengi sana. So labda unaweza mwambia nini Diana B sasa hivi? Kwanza yuko Diana B ni mama na tunamheshimu. Diana B ni mrembo. Diana B ni bibi ya rafiki yetu ama former friend of ours. Anaitwa Bahati. Diana B usiweke titles kama hizo, zinaharibu generation. Huwezi sema kuoga na kurudi soko. Soko tu ni kuuza. Si angesema nimerudi kwa mchezo ama kwa game ya kuimba. Unajua kitu kama hiyo. Kuoga na kurudi industry. Kurudi industry. Soko ni mahali pa kuuza. So anafanya wanawake wanafikiri lazima wauze, wajiuze ndio wafaulu. Unaona? Alafu kwako wewe unaona ni kama ni message gani anaportray kwenye kwa wananchi? Si ana inspire wanawake wakuwe malaya, which is not right. Alafu Ringtone, do you think unajua Tanasha Sham unfollow. Do you think alimfollow because alimtaja kwa ngoma yake? Maybe hao wana compete tu, unajua sasa wana compete kwa urembo. Wote ni wanawake. Sasa mimi siwezi elewa. Mbona mimi nime-unfollow Bahati na IC News? Ume-unfollow? Ni kwa nini? Lakini nimemfollow tena jana. Lakini naweza mu-unfollow. Unajua mtu anaitwa Andrew Kibe? Unamuongeleaje vile Andrew Kibe alisema yeye ako na gari kali peke yake. Alisema ako na S550 na wewe uko na S400. Sasa haifiki hata nusu. Angalia. Andrew Kibe, Amerika, unajua mimi nishaishi Amerika. Amerika kuna mahali watu wako na magari wanaendanga wanatupa magari. Sasa Andrew Kibe alienda akapata gari imetupwa, maybe ilikuwa imeharibika battery, akanunua battery mpya akaweka akaanza kuendesha. Atuoneshe receipt alinunua gari. Hana pesa ya kununua gari. Unataka kusema ameokota ama amehaya? Huyo hana pesa ya kubai S500. Alafu Ringtone, wewe ni mtu unasaidia sana watu kutoa watu pale kwenye jela pale kwenye seli. Lakini juzi hatukuona pale kuja kumsaidia kaka yako Eric Omondi kutoka. Na ulikuja na 2 million mara kwanza na Eric alisema 2 million zako hakuziona, hakuzinusa na hakuzifanyia chochote. Ulikuja nazo ukarudi nazo. Uko na yapi ya kuongelelea? Eric Omondi si umeona juzi ameenda kutoa watu wengine kwanza pesa zangu nimekuwa kinunua nazo unga. Hiyo unga anapeana kwa watu. So enda mumface mumuulize kama pesa yangu si anatumia kinunua unga. Nilimpea 2 million. Nilipea Eric Omondi 2 million. Eric wewe nilimpea 2 million. Na on top of that, Eric siwezi kuja kumtoa tena kwa sababu anatuzoea. Alafu Ringtone, mimi niko na swali moja tu ya Mboya hapa. Wasanii wa gospel mlikuja mukapandikizwa, mukaambiwa kuwa nyinyi ndio washirikina wakubwa, nyinyi ndio mnapenda anasa, na pia ya kuuma zaidi nyinyi ndio mko kule ile chama nyingine ile chama ABCD. Lakini ukigeuza nyuma mbele ile chama ya mwavuli, ile chama mwavuli LGBTQ. LGBTQ sihitaji ni LGBTQ. Na wasanii wa gospel hakuna hata mmoja mwenye kwa LGBTQ. Ukiona kama hii story, ngoja nikuulize, unataka kusema huyu mwenye hawa wenye walienda wakakula kijana wakatupa kwa ghorofa ni watu wa gospel? Akaja kuna msanii yako Masterpiece, usiogope. Alisema Masterpiece iko kule sababu kila siku ananunua Mercedes. Pia wewe chairman, kuna venye sitaki kukusema na kuamini. Mambo imechemuka. So, amwambie ile kitu sasa. Sasa wewe nikwambie. Kijana, wewe unataka kuuliza kwanza. Jibu swali kwanza kabla uniambie. Leo nikushutia. Ngoja kwanza jibu. Ngoja nijibu yake. Ngoja jibu. Unanunua magari kila siku. Hakuna msanii wa gospel mwenye ako LGBTQ. Wale wasanii wako LGBTQ ni wa secular. Unajua mmoja. Naweza kukutajia mmoja tu. Tutajie mmoja. Wewe ni mmoja. Wewe ni mmoja. Mboya songa hapo mbele. Ukiwa wapi? Najitetea nikiwa hapa mbele. Acha Mboya akae hapo. Hapana, siwezi kaa karibu mtu hivi. Hapana. Ulikuwa unaambia Mboya afanye nini? Lakini je, sasa shida. Kwanza hii interview iko hivi. Mboya pesa kidogo. Juzi yani imagine ameweka mademu wawili kwa nyumba. Wewe sina mademu chairman, nataka kwanza ufute kauli yako. Unanikasirisha na unanizalilisha mbele ya makamera hizi.
Sasa hivi mimi ni kijana mwenye natia bidii sana kwa kazi. Lakini kuna mambo msichana alijitokeza. Alijitokeza na akasema ulimuita kwenda kumuonesha kwamba kuna msichana mwingine kwa nyumba akapata mkuuchi. Mgani huyo? Mgani? Mko namba yake mumpigie? Tuko naye. Hiyo video iko wapi sioni? Ako kwenye mitandao. Mtandao gani? Ama labda watu wa iPhone. Haya, wacha ni clarify. Mimi niliwafanyia interview na huyo msichana basi. Ndio hiyo. Hapana. Chairman, mimi nataka nikuwe tu kama wewe. Ngoja kwanza LGBTQ tufanye hivi. Nataka nikuwe kama wewe. Vijana kwa kiafu. Ukiona mtu anakuambia nitakusaidia kwa talent yako, kwa kiafu. Mavijana, mtu asikwambia ndio kukusaidia kukurekodia, sijui kufanya nini. Atakununulia kamera. Atakununulia kamera sijui nini. Ogopa sana. Ogopa sana. Enda upige mjengo. Vijana, piga mjengo, osha magari, fanya nini ndio uweze kuinvest kwa talent. Sasa chairman, umekuwa na Mercedes mpya. Umetoa wapi Mercedes mpya? Mimi nauza vitu mingi. Unauza Mercedes? Mimi nauza magari. Mimi ni car dealer. Ati hiyo iPhone ameomba nani? Ameiba iPhone 11. Lakini kia na kwa drop hii. Hii 11 Chama amesema huyu ako kwenye chama ya Rainbow. Mimi hapana bwana. Hebu nikukague kaka. Hebu nikukague wewe. Siko kwa chama chochote bwana. Siku hizi wanachama hiyo wafuasi wa hiyo chama wanakuanga na iPhone na wanakuwa na Mercedes C200. Hapana, C200. C200. Hapana. Msisikirie wale wasanii wamenunua C200 hivyo. Asante sana chairman. Asante chairman. Hapana. Lakini waachane na wasichana wewe. Na pia ambia huyu pia. Huyu ni chairman bana. Huyu ni chairman. Uko na anointing. Mimi nafanya ministry. Mimi naombea watu, nabariki watu. Alafu wacha nikwambie ni vizuri sana chairman akifanya. Mimi Mungu ameniita, ministry yangu ni ya kuweza ku reach out to the ladies, the destitute na wasichana, orphans. Alafu najua Mungu ameita kama guardian angel. Guardian angel yeye ministry yake ni ku touch the boy child. Mimi siwezi touch the boy child. So mimi na touch the girl child. So mimi na inspire the girl child. So guardian angel ndio mnaweza muuliza mambo ya boy child. Yeye na bibi yake wana inspire vijana. Yaani wana touch lives za vijana. Na swali yangu la mwisho tu chairman, ya mwisho kabisa yangu. Unaoa lini? Kama wewe si chama ile nyingine. Sasa wewe ni mwanamume unauliza mwingine kuoa. Siki jamaa. Tunakushuku bwana. Wewe mbona tunakushuku wewe? Bala. Wewe mboya wewe. Wewe mboya wewe. Hiyo swali liko sawa. Mimi sikia mwambie. Angalia, the reason why mimi niko na pesa. The reason why mimi naishi vizuri. The reason why sina stress. The reason why si kondi ovyo ni kwa sababu sina wanawake wananisumbua. Angalia mboya. Siku kichache wanawake wengi amekonda. Haya. Sitaki kutaja wengine. Nilikuwa nataka karibu niseme Trevor. Lakini swali si wanawake wengi umeuliza. Unaoa lini? Huyo mmoja mzee. Trevor aliniambia juzi akiwa kwangu aliniambia nijaribu kuoa. Sijaribu. Ati nini? Sijaribu. Jaribu kuoa. Haya. Nishamwona. Una agree na kitu. Ringtone ndo anitamba. Usioe mwanamke. Hapana, kuoa lazima tuoe lakini wakati wa Mungu. Mungu atatuletea watu, tusikue na haraka. Ndio. Safi sana. Asante sana chairman. Pia wewe KIOKO usizae watoto wengine, sababu wametosha wawili. KIOKO asizae wengine. Na wawili wametosha. Sawa mzee. Mboya. Sign out. So guys, it has been me Vincent Mboya. Wewe tulia. Ambia Mboya aache wasichana wengi. Mboya acha wasichana wengi. Na hivyo ndio imeisha Mboya, achana na wasichana.